You're right kabisa, tunasema kwamba ni burudani bin burudani ambayo unaipata kupitia Wema Mashariki right now. Na kama unavyoona studio kumejaajaa, yupo dogo Richie yeah. Bin Laden mwenyewe inakwaje yeah. Mzee? Safi sana bro. Oh good. Alhamdulillah. Nasema unakula sheshe. Tunakula sheshe every day is a holiday. Kabisa au vipi? So kama ilivyoada tunafanya drip check kwanza tuelewe ni bei gani leo. Yeah. Ah, unyama leo ni kwenye mguu. Bei gani hapo mzee? Kakleta hiyo tayari kuchu nayo. Hapa 4.5. 4.5. Safi kabisa, twende nalo. Kwenye trouser hapo hapa 3.5. 3.5. Napenda nusu nusu Safi kabisa kwenye top. Kwenye top hapa 2. 2 safi kabisa. Watch flani naiona hapo. Hii 3 pia. 3 safi kabisa. Tunaingia hapo tarehe. Kuja kwenye cheni. Hii 5. 5 safi kabisa. Kwenye macho 4 hapo. Hii 1. 1. Yeah. Kuna hereni labda nini? La, mimi si mambo. Si mambo yangu mzee. Umepiga ngapi hapo? 19 flani. Amazing sana. Amepamba, ametisha sana. Sio? Dogo Richie. Yep. Mimi nataka unielezee kabisa kiundani. Tarehe gani? Tarehe 22 Oktoba mwaka 2013 unakumbuka nini? Tarehe 20? 22 Oktoba 2013. Wa? Hapo kaunyaka mzee. Da. Noma. Mimi kwanza ni mtu mimi katika maisha yangu nimezaliwa ni mtu wa kusahau sana. Sasa hivi waweza nipatia naambia kaniweke kitu fulani naweza kitafuta kila mahali. Yaani within a second mimi nasahau. Yeah, kwa hiyo siwezi kukumbuka. Sasa hiyo ndio tarehe rasmi ambayo uliweza kufungua YouTube channel ya kwako. Wow. Yeah. Da. Sasa hii inatuletea kwenye swali lingine. Kwenye YouTube description ya kwako umeandika kwamba wewe ni artist ambao kweli tumeona. Yeah. Lakini bado umeandika kwamba wewe ni comedian, actor na businessman. Kabisa. Hivi kwenye comedy hapo. Ah, mwanangu mimi ukiketi na mimi dakika moja unacheka. Yeah. Unacheka. Tujaketi lakini tutaketi. Yeah. Dakika 2 yani umeisha. Ndio utaifanya official very soon ama no. Nakuta mimi washikaji wangu wale maboys ama magalde ambao tuna blend pamoja nikiwa na wao mimi napenda kuwafurahisha tu. Yeah, but si chukuli kama career no. Yeah. Yeah. Safi kabisa. Leo sitaki tuingie kwenye kiki nyingi sana maana una kibao kipi ambacho unataka ukizindua. Yeah, lakini kabla tuingie pale kuna kibao ulikiachia hapa kati ni ambayo ni audio. Nadhani ilitoka unyaka. Kaunyaka yeye. Hiyo ngoma imekuwa na ishu nyingi sana mpaka kafikia Kylos juu mmefanyana nyinyi mtanikumuona tena staff kwanza ukakosana na producer wako. Mbona ikatokea hivyo? Yeah, kwenye muziki kila mtu ana plan zake music aje. Yeah. So actually music ni biashara. Kama biashara zingine so inafaa kuheshimika sana. Yeah. Kwa sababu kuna watu wanasomesha, kuna watu wamekuwa mabilionea through music. Yeah? Mm-hmm. So whenever mimi na plan yangu alafu producer aje ipangue then ana cut off vitu mingi sana kwa sababu ni kama vile chain nimepanga vitu zangu kama chain. Yeah. So whenever you cut the chain kuna vitu havitatendeka. Mm-hmm. So kaunyaka actually nilikuwa nataka kufanya na Harmonize. Umeelewa? So nafu wewe umeintroduce ngoma kabla mimi mwenyewe tayari. So tayari umeharibu unajua watu wamejua. I wanted mimi kama Dogo Richie kama surprise. But ndo hivyo jamaa kanikosea sana yani aise. Sasa mmesameana labda mambo yako sawa tumefanya kazi tena. Dogo langu nimemsamea. Nimeona tuna project nyingi sana so. Yeah. Nikakuta hata rudia tena najua kwa sababu nilimpitisha na kipindi fulani noma. Yeah. Yeah. Kuna kitu nimekinotice wewe na Otile Brown ambacho mko nacho sawa. Yeah. Wakati wanaingia ndani ya mjengo hapa the last time ulikuja na majamaa sana. Lakini leo naona umekuja na watoto wazuri kabisa sana ndani ya mjengo. Mbona wasanii mnaenda yoyo mnachukua watoto wazuri sana? Ukiona watoto wazuri juu ya pochi kidogo inaanza kunenepa. Ndio nakuta kuna warembo. Sababu warembo hawezi keti mali hakuna do. Ushaona Yeah. Yeah, actually nimekuja na warembo, marafiki zangu, nimekuja pia na meneja. Yeah. Zuli au sio bwana nimekuja pia na mamazi wangu for the first time anaona kabisa mimi nikiwa na ujio for the first time kwa na rafiki yake pia. So yeah. Ni amazing experience kabisa. Nzuri sana. Na hii inatupa taswira tofauti sana Dogo Richie. Maana kuna issue mimi nilikuwa napitia interview fulani ulimbo ulifanya. Na ndio maana leo pia umekuja mara ya mwisho ulikuja hapo ulikuja na Zuli. Yeah. Na Robbie Dallas. Pia akakuwa ni part of the team. Lakini juzi nikaona ukizungumza kwamba anakwamisha mambo pamoja na management. Sasa sijui kama Zuli ndio baadhi ya watu kwenye management ball kuna wataja kwamba wanakamisha mambo yako. Yeah, nasema kwamba bosi amewekeza mambo sawa lakini hawa wanazingua kidogo. Actually Zuli
ni one of my bro na ni anacheza main character. Unashona kutoka kwenye kundi kuna mtu ni main character. Yeah. Solomon Nzuri ni watu ambao ni main character katika Shangwe Musical. Robin ilikuwa ni biashara na actually tulikuwa tunafanya na Kaya Records Kenya but eventually yeye akatoka kwa sababu ya such green pastures. Unajua kila mtu ana nini ana grow unajua na ni vizuri kumuishi vizuri wakati alipata mahali ambapo kuna anaona kutamuendeleza zaidi. Mimi na yeye ni marafiki sana na actually he supporting me until now. So kwa hivyo hakuna beef yoyote, bado tunaendelea vizuri na maisha yanaendelea. Nice. Sababu umenyosha wacha sasa tulale kwenye kulala hapa leo. Yaani mimi naambia Mr. Cide. Yeah. Watu walale waimbie walale. Na pia mara ya mwisho tukikutana ndo I think ulikuwa unaniambia kwamba unataka collaboration na Cide your time. Tukapiga simu nyingi. Kabisa. Fresh na eventually kitu kimefanyika. I'm so happy na nimeona kwamba hii imeni prove kitu kingine kwamba you are a person of your word. Mimi wanasema kitu kimoja. A man is as good as his word. Na mwisho siku nimeona wewe ni mtu ambaye unaenda na word yako na umefanya hicho kitu. Asante sana. Imekuwaje experience kwanza kufanya na ngoma na Mr. Cide? Tumeona ulifanya na Masauti back to back. Yeah. Vitu vimefanya vizuri sana Diet in This Life. Kabisa. Na right now umekuja na Lala na Cide. Kwanza kuna Cide tunatarajia magoma tena back to back ama ni hii moja tu? Yeah, actually Mr. Cide tumekuwa tukivibe sana, very cooperative. Kwanza since day one amecooperate sana na nashukuru si rahisi kwa wasanii ambao wana mahits wana millions views ndani akaanza kucooperate hivyo but amecooperate sana kwenye kwenye hii ngoma ya Lala. First aliniambia nilipomtumia aliniambia nimeipenda. Then akaniambia Rich, mimi nikipenda kitu normally si bugi yani nikipenda kitu huwa nakifuatilia paka mwisho. Tukiangalia leo ameipromote sana kwa social media zake na hype. That's the way to go. Kenya industry inaweza grow wakati kama watu watashikana hivyo. Unajua kuonyesha unity kwa sababu mashabiki wanataka hivyo. Wanataka Nameless afanye collab na nini na Calligraph Jones, Calligraph afanye na Utile, Masauti afanye na UG. Yani kuna kuwa na progression ya ya music. Unaona na ni vitu havifanyiki hapa kwetu kwa sababu kuna culture fulani tumeijenga ambayo imegrow na imekuwa konki sana. Tuna kila mtu anajiona star. Lakini tukivunja hivyo tukienda Tanzania una kina Diamond amemshika Jukes amene. Na unaona vinyo na perform vizuri kabisa. So I think ni culture ambayo inafanya vizuri na tukianza sisi na fikiri watu pia watai. Wataiga. So imekuwa amazing experience mimi na Mr. Cide. Very cooperative. So na tumefanya bonge la deal. Song ni kali, song ina melody vizuri na that's it. Nzuri sana. Na ninaona kweli hapo umegua kwenye acting hii ambayo umetusaidia kwenye description nzuri hapo sio? Yeah, which is good. Nimependa sana mavazi, nimependa pia director alivyocheza na color ya video na everything. Thank you. Inspiration ya Lala ni nini na Lala labda ni true life story ama tu ni imagination? Yeah. Sisi wasanii kupata gawa rembo ambao wanatupenda ni ngumu, unajua? Unajua tunaishigwa same zetu waga ni bar. Maklabu nini unajua? But actually unaishi kwenye maisha ambayo wewe msanii unakuta kama hautakuja maindiwa, lakini pia God ni mso na kujapata mtu kweli anakumind kikweli. I think mimi nafanya muziki ambao una inspire watu wengi sana. Kwa muziki kama huu mtu akimdedikia mpenzi wake inakuwa good au sio? Na inawaza ambao unaweza sikiza na mtu yoyote. Yani music imekuwa written lakini words zake unasikiza na mzee, mtoto, kila mtu naona. Na hii nimemwambia mke wangu, very proud of her na ni dedication kwake, lakini dedication kwa warembo wote duniani. Ya kabisa, ukiona mrembo muimbie paka asinzie kwa kifua. Mahabbat. Umesikia kuche? Umesikia hiyo mpaka kwenye kwa kifua? Limeisha hilo. Imeisha. Sababu yuko hapa mamazi, sio? Nataka atutumie nafasi hii ndio pia waamini soma autotune so nini. Hebu muimbie live pia sisi tuone anavyoreact na nini, tupate hiyo burudani. Umeweza kwa mapozi na mwaga makopa. Kwako nimetulia najiona ndani ya chopa. Kwa kweli, kwa kweli wako natumia sonia sana. Si utapeli, utapeli. Ukanichuna ngozi kaparara. Ulivobeba moyo nashindwa kuhema. Wangu dakitari, magonjwa mesimama. Umenijaji, noma ni gani? Wachazishike ma, amoni udali, mbona ujali? Wafanyazishuke na mtoto lala, lala, lala. Lala kwa kifua usipo lala, lala, lala,
Mesima medula. Umemaliza sana mzee, nzuri sana. So kabla ni kuache uweze kuintroduce rasmi, tuna maswali yangu na yafahamu kali zawadi. Yeah, najua una maswali magumu sana. Are you ready for it? Yeah. Sawa sawa, so kuna Grey House ambayo ipo East. Grey House ipo East. Sawa. Black House ipo North. Sawa sawa. Green House iko South. White House iko wapi? Ngoja, ya kwanza umesema, repeat again. Ya kwanza iko East. Grey House iko East. Yeah. And then Black House iko South. Iko North. Alafu nyingine iko North. White House ipo wapi? Iko East. Yeah. White House ipo wapi? Iko East. Ay, tumesema kuna ambayo ipo East tayari. East, West. South. South ipo, kuna South ipo. Toba. South, North, East, West. White House ipo? Think West. Ipo West. Jamani, White House ipo USA. Ipo West. Sema kuchemka. Utarudia hii baada ya mimi. Faster, faster. Sema milk, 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 milk. Karaka, raka. Milk, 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 milk. Endelea tu. Milk, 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 milk. What does a cow drink? Water. Safi mzee, umemaliza hiyo, umeipata hiyo. Eh, umekangangari kinoma. Safi kabisa. Dogo Rich utakuwa nakupata kwenye mitandao ya kijamii. Wapi? Dogo Rich everywhere, Dogo Rich D O G O R I C H I E. Kila mahali mzee, ngoma zimetoka. Spotify, iTunes, Boomplay everywhere. Yeah. Dogo Rich kama kwa siku inakuwa kijana kila siku. 15 years in this game. Yeah. But naka kama nimezaliwa jana. So unaona kama muziki naofanya, yeah, ni kama nafanya muziki kama wa new generation. So yeah, nashukuru nimeweza kuwa kwenye hiyo generation nyingine, yeah, na pia kwenye hii generation bado nipo tena, yeah, vibaya sana. Yeah. Unapo bado upo ngangari kinoma. Ah, noma noma mzee. Safi kabisa DJ. Yeah. Take it over, Richa, tupe burudani. Yeah. Yeah.